Habari, kwa majina yangu naitwa Gorilla of Godwin na leo utajifunza mfumo wa APGAR. Kwanza kabisa nikukumbushe, bonyeza maneno mekundu hapo chini ili wanakuwa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa katika mtandao wa Dr. Online. Jana tulijifunza kuhusiana na hatua tatu za mama kujifungua salama, na leo tutajifunza pale mtoto anapozaliwa wao wanatambua vipi kama mtoto huyu je yuko salama. Wao wanatumia mfumo wa APGAR, ni herufi tano APGAR. Mfumo huu uligunduliwa mwaka 1952 na Dr. Virginia APGAR, Virginia Apga. Kwa hiyo tangu hapo madaktari na manesi wamekuwa wakitumia mfumo huu kuweza kutambua na kuwapatia watoto maxi kulingana na hali halisi ya mtoto. Na kila herufi hapa APGAR huwa inakuwa na max kati ya 0 mpaka max 2. Iwapo mtoto atapata max 2 katika kila herufi, basi mtoto atapata jumla ya max 10. Lakini ni mara chache sana kukuta mtoto anapata max zote 10. Kwa sababu wakiangalia rangi, mara nyingi unakuta mtoto ana rangi ya pink katika mwili, lakini katika rangi ya miguu na mikono unakuta ana rangi ambayo ni ya blue. Kitendo hiki huwa kinapunguzia max watoto, hujikuta wanapata max kuanzia 7-8 na max zingine ambazo ni ndogo. Tuanze kwa na herufi A. Herufi A inamaanisha activity. Kwa hiyo ina maana wakiangalia miguu yake na mikono akawa amelala tu afanye chochote, wanampatia max 0. Lakini kama atakuwa anajitingisha kidogo, basi watampatia max 1. Lakini kama atakuwa ana uwezo wa kutingisha mikono na miguu, basi wanampatia max 2. Kwa hiyo kwa mfano kama mtoto wako amezaliwa, basi anatingisha mikono na miguu, tunampatia max 2 katika upande wa A. Upande wa pili, hii ni upande wa pulse. Hapa ni tunaangalia heart rate, mapigo ya moyo. Kwa hiyo ina maana mama akizaa mtoto pale wanapokuwa wanaangalia mapigo ya moyo wanapima. Na maana kama watasikiliza mapigo ya moyo, sawa, na kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto, umeona? Wakawa mtu hasikii chochote, basi hapo tunampa maxi 0. Lakini endapo mapigo ya moyo, sawa, yakapungua chini ya 100, basi wanampa maxi 1. Lakini kama mapigo ya moyo yatazidi zaidi ya 100, basi hapo tunampa maxi 2. Kwa hiyo nimemaliza upande wa herufi A na upande wa herufi P. Upande wa herufi G, hapa anaongelea neno grimace, anaongelea response to stimulation. Kwa mfano mtoto anapozaliwa anakuwa na hali ya majimaji kwenye sehemu za pua. Kwa hiyo kuna kifaa maalum cha kuweza kunyonya yale maji. Sasa muda ambapo wananyonya, kama watakuwa wanayafonza, sawa, na mtoto akawa ametulia tu haoneshi dalili zozote, basi tunampa 0. Lakini hapo mtoto atatingisha labda sehemu ya kichwa, watampa maxi 1. Lakini kama atalia, atapiga chafya, atakohoa, basi tunampa maxi 2. Hiyo ilikuwa ni herufi G. Herufi A, hii wanaangalia appearance, wanaangalia rangi ya mtoto. Ina maana kama mtoto amezaliwa akawa na rangi ya blue mwili mzima, nitakuja kufundisha kwa nini mtoto ana rangi ya blue siku nyingine. Akawa na rangi ya blue mwili mzima, basi wanampa maxi 0 kwenye upande wa herufi A. Lakini kama atakuwa na mwili ambao ni wa pink, lakini sehemu za miguu na mikono ni blue, basi wanampa maxi 1. Lakini akizaliwa mwili wake wote mzima ni wa pink, basi wanampa maxi 2. Upande wa R, hapa wanaangalia respiration, namna gani mtoto anapopumua. Kama mtoto ametulia kabisa na haoni chochote, wanampa maxi 0. Kama mtoto anapumua kidogo kidogo, wanampa maxi 1. Lakini kama mtoto anapumua vizuri, analia, anapiga kelele, basi wanampa maxi 2. Na mfumo huu mara nyingi pointi zinaweza zikapungua, max zinaweza zikapungua 10 pale wanapojumlisha kutoka katika kila herufi max moja moja, max zinaweza zikapungua chini ya 10. Lakini mtoto mara nyingi max huwa zinapungua hata mpaka chini ya 7 iwapo mtoto labda amezaliwa ni njiti, au kipindi anazaliwa amezaliwa kwa njia ya operation, au kipindi anazaliwa kuna tatizo lilijitokea. Na sio mara zote APGAR ina wanafanana. Mimi naweza nikasoma APGAR nikapata maxi 7, mwingine akasoma APGAR akapata maxi 6. Kwa hiyo mara nyingi unakuta hawafanani, hawalingani wale wasomaji, lakini kutokana na pale kutakuwa kuna wahudumu wengine wa afya, wao wanashirikiana kupitia na njia zingine, na wana assess kwamba huyu mtoto yupo katika hali nzuri.
Kwa hiyo nikukumbushe kwamba mtoto anapozaliwa ana maxi 7 mpaka 10, hapo tunasema mtoto ipo katika hali nzuri zaidi. Anapozaliwa na maxi 4 mpaka 6, hiyo ni hali nzuri kidogo, na anapozaliwa na maxi 0 mpaka 3, hali yake inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo mara nyingi hapa mtoto atahitaji kusupportiwa kwa ili aweze kupumua vizuri, lakini pia watampeleka katika chumba cha ICU. Hiki ni chumba cha kuangalia watoto kwa ukaribu zaidi. Nadhani tumeelewana mfumo wetu wa APGAR, na siku nyingine karibu tusidi kujifunza katika hii channel yetu ya Dr. Online. Subscribe hapo chini kwa kubonyeza maneno mekundu na bonyeza kialama cha kengele, ili unakuwa kwanza kabisa, hata kama uko singizini, utaamka na kuweza kuendelea na vipindi vyetu. Kwa majina yangu naitwa Goodlove Gordon, na hii ni Dr. Online TV. Thank you.